Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu bora napendwa cha Safiri Salama na Merikebo, leo hii tunakuletea somo lingine linaitwa dharura. Tunazungumza Safiri Salama na Merikebo ni kipindi ambacho kinazungumzia masuala ya bahari, masuala ya ubaharia kwa ujumla, tunazungumzia masuala yote yanayohusiana na ubaharia na bahari kwa ujumla. Katika kipindi chetu leo hii tunakuletea somo linaitwa dharura ama wanasema emergency. Sasa tunasema kauli mbiu yetu, tunasema no ship, no shipping, no shopping. If there's no ship, there's no shipping. If there's no shipping, it means there's no shopping. Hiyo ni kauli mbiu yetu ya Safiri Salama na Merikebo. Twende tuangalie katika somo letu la dharura, emergency. Dharura ni nini basi? Tunazungumzia katika usafiri wetu ya vyombo vya baharini, tunazungumzia meli, tunazungumzia vyombo vyote ambavyo vinasafiri baharini, huwa inatokea dharura inapokuwa safari zetu. Dharura ni kitu gani? Na kwa nini tunafundisha dharura? Kutokana kwamba watu wengi wanasafiri sehemu mbalimbali, kutoka sehemu moja kwenda nyingine kutumia usafiri wa bahari. Kuna watu wanasafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea Zanzibar, kuna ambao wanatoka Zanzibar kuelekea Pemba, kuna ambao wanatoka sehemu mbalimbali ziwani na kadhalika. Sasa lengo kubwa la kufundisha dharura, ili lengo tuweze kujua ni namna gani ya kuweza kukabiliana na hiyo dharura. Sasa dharura ni nini basi? Dharura ni hali inayotokea ghafla ya bila kutarajia. Mara nyingi dharura katika meli yatokea ghafla bila mtu kutarajia. Unaona? Dharura ama emergency ni tendo ama ni hali inayotokea ghafla ndani ya chombo bila ya kutarajia. Lakini katika kamusi ya kuwajibika katika meli ama katika utendaji katika meli, dharura ni kitendo cha kufikiwa na mambo manne. Unapozungumzia dharura katika meli, basi unazungumzia ni kitendo cha kutokewa na mambo manne. Jambo hilo moja wapo, baada ya kutokea dharura ina matokeo yake ni mtu karibia kupoteza maisha. Dharura ya chombo, tumesafiri bahati mbaya imepata dharura baharini au maziwani, mwisho wa siku inatokea watu kupoteza maisha. Lakini haitoshi pia kuumia, unaweza kupata dharura kuumia ndani ya chombo, ukavunjika mkono, ukavunjika mguu, ukatoka na jicho na kadhalika. Vyote hivyo ni matokeo ya dharura. Kupoteza mali, meli imetokea bahati mbaya imezama, mali zitapotea. Kama tumebeba makontena, tumebeba malighafi mbalimbali kutoka, tumebeba malighafi kutoka Tanzania kupeleka China, bahati mbaya meli imezama baharini au meli ipata dharura baharini, inaweza kapelekea mali hizo ambazo tumezibeba zikapotea. Ama umetoka na magari kutoka nje ya nchi kuja Tanzania, ama umetoka magari kutoka Korea ama kutoka Japan na kuja Tanzania, mwisho wa siku umepata dharura baharini, basi yale magari yakaenda baharini na yenyewe yakapotea, basi zile mali zikaweza kupotea. Lakini vile vile kuchafua mazingira, dharura inapotokea inaweza katokea pia ikasababisha uchafuzi wa mazingira baharini. Tuzungumzia aina za dharura zinazotokea on board, types of emergencies. Aina zipi ambazo dharura zinatokea katika chombo? Ziko aina mbalimbali ambazo zinatokea ndani ya chombo. Leo hii ndugu yetu mtazamaji ama mwanafunzi wa baharia ama mtu yote ambao anapenda kusomea masuala ya bahari ama kufahamu tu kupata uelewa, tunasema aina moja wapo ya dharura ni meli kushika moto ama chombo chochote cha majini kuweza kushika moto. Sababu ziko nyingi ambazo za kutokea meli kushika moto. Uvutaji sigara kiholela, tunasema katika meli ama katika vyombo, tunasema kwamba sigara kama sigara haisababishi moto, lakini the way unavyotumia sababisha nini? Sababisha moto. Kama ukitumia tofauti, basi unasababisha madhara ya moto. Kwa hiyo mojawapo ya aina ya dharura inatokea katika baadhi, mojawapo inatokea melini, mojawapo ni meli kushika moto. Dharura nyingine tunasema meli kugongana. Meli ziko baharini, ziko ziwani, ziko majini kwa ujumla, vyombo viko majini vinasafiri. Inawezekana katika sababu mbalimbali zikachangia kwa vyombo vile kugongana. Ile vyombo kitachangia kugongana, mojawapo tunasema hiyo ni dharura. Kwa mfano chombo kinakuja namna hii, hiki kinakuja na hiki kinakuja, vinakutana uso kwa uso, hivi pia mojawapo ni mojawapo ya dharura. Mwisho wa siku meli zimegongana. Dharura nyingineyo tunasema meli kuzama. Meli kuzama pia ni mojawapo ya dharura ambazo zinatokea ndani ya chombo. Hivyo basi hizo zote hizo ni dharura unaziona zinatokea ndani ya chombo ama ndani ya usafiri wetu wa majini. Dharura nyingineyo ni mtu kutumbukia majini, tunaita man overboard. Hiyo ni mojawapo ya dharura ambayo tutakuja siku nyingine kufundishana
taratibu za kumwokoa mtu aliyetumbukia majini, money overboard. Tutakuja kuona taratibu zipi ambazo za kumfanya yule mtu aweze kumwokoa aliyetumbukia katika maji. Hiyo ndio katika somo lingine tutakuja kuliandaa ndugu mtazamaji kuweza kuliona, na namna gani ya kumwokoa mtu aliyetumbukia katika maji. Dalila nyingine tunasema meli kukaa mchangani, tendo cha meli kukaa mchangani ama a grounding. Hiyo ni mojawapo pia dalila ambayo imetokea. Meli ndio kutembea kwenye sehemu ambayo kuna maji, ambayo ni maji mengi, iweze kupita kwa usalama kutoka safari moja kwenda nyingine. Lakini bahati mbaya imekwenda kwenye maji madogo, shallow water, meli kujaa maji. Inawezekana meli imetoboka. Baada ya kutoboka hii meli ikaanza kuingiza maji ndani, mojawapo meli inaanza kujaa maji. Hii pia ni dharura, kwa hiyo lazima ufuate taratibu zake za kupambana na hiyo dharura. Meli kupanda mwamba, hiyo pia ni mojawapo ya dharura inayotokea ndani ya meli. Kitendo cha meli kupanda mwamba, hiyo ni mojawapo ya dharura. Tunasema dharura nyingine ni kumwagika kwa mafuta baharini. Kumwaga mafuta baharini, hairuhusiwi kumwaga mafuta baharini, kwani kuna viumbe hai ambavyo vinaishi baharini, ambavyo tunatumia pia kwa chakulishe kwa binadamu. Kwa hiyo kitendo cha kumwaga mafuta baharini iko akiruhusiwi na nikosa, basi hiyo ni mojawapo pia ya dharura ambayo unachukua tahadhari. Lakini dharura zinazotokea nyingine ndani ya chombo unapokuwa melini, mojawapo ni hali mbaya ya hewa, bad weather. Hiyo inaweza kutokea kutoka safari moja. Tunatoka safari yetu hapa, umetoka vizuri Japan, umebeba mzigo wako kwa magari, unakuja Tanzania. Bahati mbaya unafika Tanzania, kabla hujafika Tanzania bahari imechafuka, hali hewa mbaya, hali mbaya ya hewa, mwisho wa siku inasababisha madhara kwenye chombo chetu. Aina nyingine ya dharura tunasema kuvamiwa na maharamia na wazamia meli. Hiyo pia ni mojawapo ya dharura, wazamia meli wakaingia on board bila taarifa yoyote. Kitendo kile pia ni makosa na kiusibi kisheria. Kwa mwisho wa siku ile ni mojawapo katika meli, ni dharura na ni hatari, kwa sababu huwezi jua ule mzamia meli ameingia na kitu gani ama na silaha gani ambayo anaweza kazuru wafanyakazi wa mle ndani au mabaharia kwa ujumla. Dalili nyingine moja inaweza kutokea nyingine, na tunasema milipuko itokanayo na mizigo ya hatari, dangerous cargo. Katika meli, baadhi ya meli zipo ambazo zinabeba mizigo ya hatari, ni dangerous cargo. Hile mizigo ya hatari inaweza kalipuka, leo inaweza kutokea. Kwa hivyo kile kitendo cha kubeba mizigo ile ama kulipuka ni mojawapo ya dharura ambayo inaweza tukaichukulia pia tahadhari kama dharura nyingine. Mizigo kuelemea upande mmoja inaitwa shifting of cargo. Hiyo pia inaweza kutokea katika meli, kwamba mzigo kuelemea upande mmoja na ni hatari. Kitu cha mzigo kuelemea upande mmoja, madhara yake yanasababisha meli ika capsize, ikapinduka, mwisho wa siku meli baadaye ikaja kuzama na kuleta madhara zaidi. Baada ya kuona aina za dharura zinazotokea ndani ya chombo, sasa ni nini kifanyike basi? Ili kukabiliana na dharura melini kisawasawa, usimamizi melini uwepo pamoja na nchi kavu. Katika meli tuweke usimamizi madhubuti, na vile vile nchi kavu kwa sababu tunahusika na mambo ya marine au mambo ya bahari kwa ujumla, basi kuweka usimamizi madhubuti, na ili kuweza kupanga, kuwajibika na kutekeleza taratibu za dharura. Pindi inapotokea dharura, kuweza kushirikiana sisi tuliokuwa baharini na wale waliokuwa nchi kavu kuweza kufikia kutatua hilo tatizo ama dharura. Usimamizi huu melini ambao ni maofisa kuwa na ushirikiano na kusaidiana na kamati ya kampuni udhibiti ya usalama kwenye vyombo katika vyombo vyake. Tunasema kwamba watu wa melini kuwe na ushirikiano baina ya watu wa melini na watu wa kampuni. Kampuni kuna kamati ya usalama wa vyombo, basi ile kamati ya usalama wa vyombo au wahusika maofisa wa usalama wa vyombo, basi watakuwa na mawasiliano ya karibu, ushirikiano wa karibu baina ya chombo, ili pindi patokea dharura iwe rahisi kuchukua tahadhari na kuweza kupambana na ile dharura. Hivyo basi tuone baadhi ya meli zinazopata dharura. Mojawapo meli unaiona itokea tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 1998 ikiwa baharini, ilishika moto. Hii meli iliweza kushika moto, kwa ni mojawapo dharura ambayo imetokea. Tulisema kwamba meli kushika moto ni dharura, kwa hivyo hiyo ni mojawapo ambayo dharura imetokea melini, na ni hamna ajali mbaya ama dharura mbaya kama ya meli kushika moto. Ajali nyingine kama unavyoona hiyo ya meli tokea Greece, ambayo hiyo nayo isababisha pia madhara, meli iweza kwenda kwa ground kama unavyoiona hapo. Ajali nyingine pia ilitokea Norway tarehe 8 mwezi wa 11 2007, meli pia iliweza kwa ground kwa matatizo mbalimbali. Hiyo pia ni dharura ambayo inaweza kutokea kama nilivyosema. Mojawapo ya dharura ni kitendo cha meli kukaa mchangani ama tunasema kwa ground. Dharura nyingine pia imeweza kutokea Pacific Ocean, ni hiyo pia ilikuwa kwa APL China. Hiyo meli ilipata ajali namna hiyo, ilitokea shift of cargo namna kama unavyoiona hapo, makontena iliweza kwenda baharini na kadhalika. Ajali nyingine nayo kama unavyoiona ilitokea Mexico
tarehe 25 mwezi wa 12 2025. Hiyo pia ni moja wapo, kama nilivyokuambia dharura ziko nyingi na nyingi na nyingi. Hiyo meli pia ilisababisha kuweza kuwa ground na kusababisha madhara. Ajali nyingine pia ilitokea Egypt. Ilitokea Egypt, meli shika moto katika sehemu za mizigo, katika cargo holds kama unavyoona, sehemu za kuhifadhia mizigo yetu ama za kubebea mizigo ndio cargo holds, ambapo pia ilizo meli kushika moto. Kwa ajali zinatokea mara kwa mara. Ajali nyingine ilitokea mwezi wa 9 2024. Ilitokea ya mizigo kuweza kuhama kwenda pande moja, na ilitokana na hali mbaya ya hewa. Ilikuwa ni bad weather ambayo ilitokea ikasababisha mizigo kuweza kushifti kwenda sehemu moja na kupelekea madhara zaidi. Lakini pia dharura nyingine ilitokea Suez Canal Egypt huko. Iliweza kutokea pia dharura moja wapo, kama unavyoona hivyo chombo kiweza kipindi cha manuva na imebeba mzigo kama unavyoona hapo. Hiyo pia ni moja wapo dharura. Na ajali nyingine kama unavyoona ilitokea 1999, hiyo ilikuwa ni UK kama unavyoona hiyo mwaka 1999. Ajali nyingine kama unavyoona iwapo, nayo ilisababisha pia madhara makubwa, ilitokea Belgium. Hiyo meli iliweza kwa ground ikitokea Belgium. Ajali nyingine nayo kama unavyoona ilitokea Gulf of Aden, ilikuwa Yemen, hiyo ilikuwa inaelekea Singapore. Na ajali nyingine kama unavyoiona hapo ilitokea South Africa kwa Cape Town, hiyo pia ilisababisha madhara kama unavyoona, na kusababisha hiyo moja wapo tunasema ni ya dharura. Hivyo basi ni haja dharura ni mbaya katika mbele zinazotokeazo, kwani tunaweza kupoteza mali, tukapoteza maisha na familia zinasubiria. Hivyo basi ni wajibu wetu kama mabaharia, ni wajibu wetu kama wafanyakazi wa vyombo kuweza kuhakikisha tunaweza kupambana na dharura na kuhakikisha kwamba dharura hizi zinatokea mara kwa mara. Kama unavyoona pia tarehe 20 Julai 2023 itokea ajali pia ya meli iliweza kugongana na kadha kama unavyoona. Ni pia kama unavyoona itokea tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 1996 ilikuwa ni IMV Bukoba. Itokea tarehe 10 mwezi wa 9 2011 itokea katika Zanzibar Channel kama unavyoona, hiyo ilikuwa ni Spice Island. Na ajali nyingine pia itokea tarehe 18 Julai 2012, hii nayo ilikuwa ni maeneo ya Chumbe Zanzibar, itokea pia ajali kama unavyoiona hivyo. Zote hizo ni dharura ambazo tokea baharini na zinatokea majini. Tunasema sasa dharura kama tulivyoona hizo dharura zilizotokea ndani ya chombo. Baada ya kuona nini maana ya dharura, tukasema tukaja kuona sasa aina za dharura tokeazo ndani ya chombo. Lakini sasa ndani ya chombo chetu, ndani ya meli yetu tunavyoiona leo, imetokea dharura, wewe ulikuwa umelala, kwa mfano muda huo ulikuwa umelala, wengine walikuwa zamu, lakini meli hii itachukulia urefu wa meli ni mita 150 urefu wa meli hiyo. Je, leo dharura imetokea, moto umeshika, nitajuaje kama kuna dharura inatokea? Hivi basi kuna kitu kinaitwa ishara za dharura. Ishara za dharura tunapokuwa ndani ya chombo, mabaharia, wafanyakazi wa chombo, kuna ishara za dharura tokeazo zinazopigwa katika chombo ili kuonyesha kwamba sasa hivi chombo kimepatwa na dharura. Ishara ya kwanza utaisikia inaitwa general emergency alarm. General emergency alarm tunasema ni milio midogo midogo isiyopungua 7 na moja mrefu. Tunasema ni milio midogo midogo isiyopungua 7 na moja mrefu. Nisikia mlio huu moja kwa moja, unachukua vifaa vyako kwa maisha na kukimbilia master station. Unakimbilia sehemu inaitwa master station. Sasa master station ni nini? Master station ni sehemu ya kutanikia wakati wa dharura. Hiyo ndio sehemu inaitwa master station. Lakini mlio mwingine umetokea, mlio wa moto, itapigwa fire alarm. Fire alarm ukisikia moja kwa moja jua huu ni mlio wa moto. Tunasema ni milio midogo midogo inayofululiza. This is continuously ringing. Ni milio midogo midogo inayofululiza. Mlio mwingine unaitwa man of board. Man of board ni mojawapo ya dharura imetokea, kitendo cha mtu kutumbukia majini tunaita man of board. Basi ametumbukia mtu majini, basi utapigwa milio mirefu kwa mitatu, 3 long blast. Ikipigwa milio mirefu kwa mitatu, maana yake inakuashiria kwamba man of board, kuna mtu ametumbukia majini. Hivyo basi, wababaharia, tuchukue tahadhari ya kwenda kukabiliana na hiyo dharura.
Unakumbushwa ni marufuku kupiga milio hii pasipokuwa na dharura, ni kosa kisheria. Kwa mabaharia, wafanyakazi wa meli na watu mbalimbali, tupate uelewa kwamba milio hii haipigwi kiholela pasipokuwa na dharura, ni marufuku. Tunakumbuka ilizungumzia master station. Master station ni sehemu ya kutanikia wakati wa dharura, hiyo ndiyo inaitwa master station. Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebo, hii ulichokiona hapa ni dharura. Dharura inatokea melini, dharura inatokea kwenye vyombo mbalimbali vya usafiri vya majini. Hivyo basi ni vizuri kufahamu maana ya dharura. Tulichojifunza leo hii kwa haraka haraka, tunasema cha kwanza kabisa tulifahamu nini maana ya dharura, lakini tukaja kuona pia aina za dharura tokeazo baharini ama tokeazo katika vyombo vya majini. Napozungumzia meli na vyombo vingine vinavyotumika majini, kwamba aina za dharura ni zipi. Kumbuka sisi tunasafiri sehemu mbalimbali, tunasafiri kwa Tanzania peke yake. Usafiri wetu wa mara kwa mara tutatumia pia usafiri wa majini. Mwanza tunatumia usafiri wa majini, Kigoma tunatumia usafiri wa majini, Dar es Salaam tunatumia usafiri wa majini, Zanzibar tunatumia usafiri wa majini na sehemu mbalimbali, Tanga tunatumia usafiri wa majini, Kiela tunatumia usafiri wa majini. Hivyo basi dharura sehemu yote inaweza kutokea na muda wote unaweza ukatokea. Kwa hivyo basi ushafahamu aina za dharura ambazo zinatokea katika vyombo vyetu au katika meli zetu. Tukiwa tukajifunza pia milio mbalimbali ya dharura. Ukisikia milio ya fire alarm, najua kwamba huu ni milio wa fire alarm. Nikisikia general emergency alarm, najua huu ni milio wa general emergency alarm. Lengo letu tunasema kwamba ni kusaidia wanafunzi, kusaidia mabaharia, kusaidia watu mbalimbali kupata uelewa wa bahari. Ndugu mtazamaji, usisahau kufuatilia kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebo katika Facebook, Twitter, Instagram na TikTok. Mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina la Captain Josiah Mwakibuja. Usisahau kuweza subscribe na alama kengele ili uweze kupata vipindi vyetu vya mara kwa mara pindi ninapovitoa.